Nitamfanya lolote lile, nitamhamisha hata umtaa. Mashetani nyumbani kwao yameibuka. Nikakutana na mtu ameseviwa fundi friji huko kwa mke wake mzee Kilangaso, niacheni nitaenda mimi. Kwani mama Kiduchu yeye yu wapi? Mama Kiduchu anakaa Tandale kule kwa mfuga mbwa wa Njafisi. Kwa babangu mndani kaka kama mjumbe. Sakata. Wote wapo kwa dume la pwani. Unategemea labda utapata ulisi eti ndo nije kukaa kwa baba, nije kukaa kwa baba. Sio nyumba yangu ile. Namfuata huko kwa dume la pwani atanikoma. Eh? Mimi nimekusevu fundi friji kwa sababu ya maaba yangu tu kwako. Tena nitamtoboa utumbo yule. Mama yako mwenyewe alitaka wewe anakuja. Sakata. Mwanao huyo ana kiranga. Sasa mbona uko namba kama ushau? Sakata. Ili kweli sakata.